Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Basi nakupa fursa ya kukutungia shairi ambalo nimelipa kichwa muafaka, haki ni kitu muhimu majaji na wapa heko. Yaliyotokea jana wengi hatukutaraji, hatujawahi kuona walivyofanya majaji. Kuweka mambo bayana hekima inahitaji, haki ni kitu muhimu majaji na wapa heko. Tulipigwa na butwa mambo yalivyotokea, Wakenya wakashangaa hukumu ilivyokuwa. Jopo liliwashata na hoja kuzichambua, haki ni kitu muhimu majaji na wapa heko. Wakenya tunachotaka ni staha na heshima, ukipeleka shitaka kwenye zetu mahakama, upate haki ya mwaka ya kweli bila dhuluma, haki ni kitu muhimu majaji na wapa heko. Jopo nalipa kongole mie wenu Alhaji, majaji na wapadole wanapenda maujaji. Kaeni kifu wa mbele mtu wa ashie siraji, haki ni kitu muhimu majaji na wapa heko. Mungu mweke ni mbele adumu kuwaongoza, msisikize kelele zitakazo wapumbaza. Dhuluma huwa ni ndwele mbele ya Mola muweza, haki ni kitu muhimu majaji na wapa heko. Asanteni sana.